Helloo, mambo nchini Kenya yamechemka jamani. Joto la siasa the moment imegonga 100. Leo nimewaambia Rais Ruto ni mzuri kwa sababu amezaliwa huko chini, ameanzia huko chini mpaka hapa. Mhm. Lakini najua mtamgeuka. Pasta itabidi manake sasa kimeturamba. Tulichocheza nacho cha turamba pole pole saizi. Na si kwamba amekosea. Hajakosea lakini itabidi wakubwa sasa wamgeuke, wachukue kura zao zile walimpatia. Manake amefanya nini tangu ile siku alipewa uongozi? Sababu kila mmoja aliyeleta kura anataka haki yake. Bas, ndo hapo. Eh? Sasa ni wakati wa nipe nikupe. Usipompa haki yake anaenda na kura zake. Itabidi sasa. Anakwambia nilikudatia kura milioni 2. Ni hii utafanya. Ukikataa anaenda na kura zake. Kama rais mtu amekuwa rais, itafika siku ambapo hakuna mtu ataleta kura. Wakenya watageuka na watapeana kura kwa wanaomtaka wao wenyewe. Wacha iwe hivyo, manake maisha yamekuwa, yani maisha mengine tofauti sana. Yani kila mahali ni tax. Ukiajiriwa unapigwa tax. Ukienda pale nyumbani kununua kitunguu iko ndani ya tax, eh? Ukigeuka tu kununua PK ni tax. Fanyeni vitu mkijua hawa watu mnawaita hasa wamesoma, wako na degree na wana kazi. Helloo. Siku moja kutaingia eruption hii Kenya mtamini. Pasta si mbali, 77 iko kwa kona pale Friday. Hawa watu mnawaita mahasla hawa. Wamekopa shilingi 5,000 shilingi 500. Wameenda shule na ujue umempa graduate shilingi 500. Hata graduate mwenyewe yuajua na 500. Hamutapiga makofi. Siku moja mtasema pasa Ezekiel mtusaidie. Utajua graduate amekopa pesa shilingi 5,000. Pesa hizi ndio naamini siasa it's a very dirty game. This is my advice to everybody. Instead of this small thing, hata ile ya mheshimiwa Raila angewapa 6,000 familia, ungekula siku ngapi na hiyo mkono mimi? Hakuna ingetusaidia pasta, ni kama tu kulamba sirlag. Ungekula siku ngapi na watoto 12 kama sisi huku mijikeni? Ungekula siku ngapi? Pale unatoa ile 6,000, upeane kwa kila mmoja. Create job opportunity. Open doors. Na hiyo ndio hawataki, manake wanajua results za kupea youth kazi. Pale umetoa hizi bilioni kadhaa ukaweka wao watu wakope shilingi, huyo mtu ukicreate opportunity ya kazi hahitaji kukopa 500. Huyo mtu ako na kazi, hahitaji mkopo. I'm not against the government, I'm not against opposition. We are sharing idea. Pastor nakupenda tu ukweli. Hiyo ni ukweli. Usema ukweli wa umwe. Haitaji mkopo. Wakenya wanahitaji tu a good foundation for trade and business. Good foundation. They should know that we are tired. The youth of this country are tired. But it is okay, a day is coming. The youth knows what is going on. The eye of the youth is watching. We will rise again. Sindio? Na amuitiki mulipiga kura, mutanipiga na mawe lakini amutasahau. Never again, pastor. Number 2, amemaliza form 4, ameenda college. Huyu mtu amesoma, anajua.